Hey, watu wangu. Today's sermon topic: why you can never catch her cheating. Bishop wenu wako na nyinyi, msijali. Kichana mwenyewe. Listen. The reason why you can never ever catch her cheating is because she cheats within the circle of your friends. Machos. See, cheats and onona mabeshe zako, those close friends of yours. Wale wenye anaonanga kiongenga nao hivi hivi. One of them is your wife's boyfriend. Unaona tena nakupigia, "Guy, babe, uko wapi?" Unaambia, "Oh, ndio niko kwa njia na kama." Guy na vile bro yao amekungojea huko haki. Sasa hiyo bro yao ako shoti ngapi? Au sasa nakupigia ajue uko hapo ajue kama ataongeza shoti nyingine ya tatu. Hey, emotional.